Mtuhumiwa wa mauaji ya Eric Makao Musyoka amekamatwa. Evans Masaku Kasyoki anazuiliwa na polisi katika kituo cha polisi cha Kasarani akisubiri kupelekwa Kangundo kujibu mashtaka ya mauaji. Kasyoki anatuhumiwa kumuua Musyoka kusudi ajifaidi na pesa za fidia ya bima ya maisha ya marehemu. Baada ya runinga ya Citizen kuangazia kisa hicho, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haj alitoa agizo mtuhumiwa akamatwe na kufunguliwa mashtaka. Mkuu wa polisi wa eneo la Nairobi Nicholas Kamwendi amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa.